Waziri wa michezo Rashid Echesa akishutumiwa kudzamba kofi afisa mmoja wa IEBC huku vurugu zikishuhudiwa katika maeneo kadhaa. David Muthoka yupo tisti katika eneo la Matungu na sasa tunajumuika naye katika matangazo mubashara. Iwapo unanipata Muthoka, kulikoni na ni kipi ambacho tunatarajia kufikia sasa na ni yapi ambayo yametendeka katika maeneo ya Matungu? Naam, Elizabeth Mutuku, na kupata kwa njia njema ukiwa kwenye studio zetu jijini Nairobi. Nipo katika eneo la Matungu. Hiki ni kituo cha kuhesabia kura cha Harambee kama kinavyofahamika na wakazi hapa, lakini bila shaka kiko katika shule ya msingi ya Bulimbo. Ni kituo ambacho licha ya kuwa hivi saa chache kutoka sasa kitafurika wahusika wakuu aswa katika uchaguzi mdogo hapa katika eneo la Matungu. Kwa sababu gani nasema hivi? Hiki ni kituo ambapo baada ya kura kuhesabiwa labda katika masaa ya usiku wa manane hivi ama hiyo kesho asubuhi, mshindi katika uchaguzi mdogo wa hapa katika eneo la Matungu atakuwa akitangaziwa papa hapa na afisa mkuu anayesimamia uchaguzi mdogo hapa kutoka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, mwingine bali ni John Kirui. Hivyo basi ni eneo ambalo tunatarajia lifurike furi. Hivyo basi ni matangazo ambayo tunakuwa tunakupa Elizabeth na mtazamaji wetu tukisonga na wakati. Kumbuka Elizabeth, upigaji kura ulitamatika mwendo wa saa 11 katika takriban vituo vyote 116 vya kupigia kura katika wadi 5 za Matungu. Kumbuka uchaguzi ulingwananga the nashara leo ulianza kwa utulivu mkuu, ila saa chache baadaye ukachukua mkondo mwingine ambapo vurugu ilianza kushuhudiwa, rabsha ilianza kushuhudiwa katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Na Elizabeth, umeweza kutaja na mkipo kisa kilichomhusisha aliyekuwa waziri katika wizara ya michezo Rashida Chesa, ambapo anadaiwa kumzaba kofi mmoja wa maafisa wa IEBC katika kituo cha kupigia kura cha Budonga, ambapo mwaniaji kura hizi ama uchaguzi huu mdogo Alex Lanya wa chama cha UDA alipokuwa akipigia kura. Na maafisa wa polisi wameanzisha msako kumtafuta Echesa ambaye kufikia sasa hajakamatwa, ila walivamia nyumba yake kati mwendo wa saa 11 saa 12 kujaribu kumtafuta ila hawajaweza kumpata. Lakini mbunge wa eneo la Kasipul Kabondo Christopher Were hajabahatika. Huyo ni wa ODM ambaye sasa ametiwa ndani, anazuliwa katika kituo cha polisi cha Matungu kwa madai ya udanganyifu, madai ya kuwapa hongo baadhi ya wapiga kura ili labda waweze kumpigia kura mwaniaji wa kiti hiki cha ubunge cha eneo hili la Matungu kwa tiketi ya chama cha ODM David Were. Baadhi wamekamatwa ikiwemo baadhi ya maafisa wa usalama au wanaotajwa kama bodyguards au baadhi ya viongozi ikiwemo wa seneta wa hapa ambaye ni wa chama cha ANC Cleophas Malala. Wapo baadhi ambao wameweza kukamatwa. Hivyo basi uchaguzi mdogo uliongoa nanga kwa utulivu wa aina yake umeishia kwa vurugu na rabsha zisizo kifani. Ila tunatarajia kwamba shughuli ya kuhesabu kura inayoendelea katika vituo mbalimbali iendelee, na hapa ndipo kura zote ama hesabu yote kamili zitakapokuwa ikifanyika, na hapa ndipo tangazo la ni nani atakayemrithi aliyekuwa mbunge wa eneo hili Justice Murunga, ndipo tangazo hilo litakapokuwa likitolewa. Tunatarajia tangazo hilo kutolewa labda kama nilivyotaja saa 8 saa 9 hii leo ama hiyo kesho alfajiri ikizidi sana. Kwako studio Elizabeth Mutuku, kwa niaba ya mpiga picha wangu George Kinyajui, mimi ni David Muthoka.